اهلا وسهلا ومرحبا سكوني نجينا نجيما تميامكا سلاما سلمين ميديا ساكونا نوسو مينيو يانغونغ كنا تو كيجي باريدي وكيبنا إلي فوق كميلاتي نيوما يانغو كنا إلي فوق lakini yote tisa kumi ni kwamba kama Salim Peace TV tumeamka tayari tu kuletea tukio za siku, matukio, habari ambazo zinakuhusu wewe katika simu yako ya rununu na tarakilishi yako. Kukumbusheni tu ni kwamba wewe ni mtu wa maana sana asubuhi ya leo, unathaminiwa, unaenziwa, ndio maana kama Salim Peace TV tunakuenzi sana kwa mahaba yako, kwa kutembea nasi, kwa kutukubalia kama raw content nambari moja ndani ya online, ndani ya YouTube. Ndio maana basi tuwezi tu kusema ya kwamba katika hizo likes zako, subscriptions zako, comments zako, share na views ndani ya YouTube tunasema asanteni sana. Imekuwa tu ni shirika lako la utangazaji la kuperusha habari jinsi ambavyo inavyotokea ndani ya simu yako ya rununu. Nimekuwa mimi mtangazaji wako Salim Peace ndani ya Salim Peace TV. Kwa kumshentia kwamba tunapatikana ndani ya mtandao, ndani ya Facebook, ndani ya YouTube. Unapo subscribe unatoa kinyi baridi hiki na kukulike na kuview. So for those who are friends of Salim Peace TV, yeah, this is a wonderful time. Unamka na sisi na licha kinyi baridi, unaangalia kinyuma yangu tuna kinyi baridi. Licha kinyi baridi, tunasema mambo shwari kabisa. So stay.